sound ikatokea kwa hii chumba hii. Kuangalia naona watu wili wananilwa, mwingine ameshika huko, mwingine ameshika. Wanamnili kama na. Basi mimi kuangalia kwa pipi kwa dirisha naona watu wawili wanainama. Kama wanabeba hii chuma nyona iko hapa hii. Nika mchukua simu nikaamsha jirani, kama jirani nje ni kubaya. Kuna wakora nje. So hata mimi nikaanza kutoa sala zangu nje. Walikuwa nje, nilikuwa nataka ni deal nao kama kwa kioo, lakini grill ilinizuia. Nikasema nikafungua grill ya kwanza, kufungua wakasikia. Wakati hiyo nilikuwa nasikia spanners zinalia, meters zinafunguliwa nje. Nikasema meters zetu leo wamekujia. So mimi kujitarisha kufungua grill na kufungua mlango wa nje ambao kufika kwa jirani amekuwa ameshafika. Kuende kwa gate hivi, kutoka hivi wamesharuka. Napata meter kuna na nikapata mmoja hiyo suspect huyu. Lakini wameiba si Mwanzo peke. Elsee, Kapsuswa, Kamanda, kila mahali meters zinaenda kila siku. Sasa leo tumebahatika ndio hii, tumepata hizi. Sheria itachukua mwenendo wake. Nao mtu yeyote mwenye atashikwa ajue hiyo ni makosa, na sisi tutafungulia sheria, tutawapeleka kotini na watafungwa wakipatikana na hatia. Sisi kama Eldoret Water tumepoteza mamilioni katika maneno ya non revenue water. Tunapoteza maji ya 39%. Hiyo ni 450 million Kenya shillings per year. They also made the recovery of the 12 water meters, which are now held at the police station, and the suspects also held at the police station pending further investigations. I have instructed the officer commanding Huruma Police Station in conjunction with the officer in charge of Kamkunji to ensure that the area of Mwanzo and its environs are patrolled intensively and to ensure that the security is returned to normalcy. Alternatively, kuna mita watu walikuwa na watu waima walikuwa na ambia watu kama mkubwa wa Eldoras anakuja wakuje tu, kuna watu wajulikana kimwili na ona hapo hapo kwa gesi uwezo unaruka nenda mimi nampata hii. Yes, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.